Nikisema mimi, naweza kuambiwa jahil, mjinga, hajui, hajasoma, naridhia majina yote hayo. Lakini napenda ninukuu fatawa za maulama. Ili lijulikane ni swala ambalo kwamba limejadiliwa na maulama. Katika majmua al-fatawa wa makalat mutanawia, cha Sheikh Abdul Aziz bin Baz, rahmatullahi alayhi, mujallad wa 15, safha ya 79, lilikuja swali: je, miandamo ya mwezi inatofautiana? Na je, kuna tofauti kati ya Ramadhani na Adha? Yani je, Ramadhani twafaa kufuata miandamo ya mbalimbali, yani kila mmoja afuate kwao, lakini Adha lazima tufuate hujaji? Swali hili ameulizwa nani? Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alayhi, rudi katika majmua al-fatawa makalat mutanawi'a, safha 15 ama safha 79, mujallad 15. Sheikh anasema fa dhahir annahu la farqa baina Ramadhan wal Adha. Asema dhahir, wazi lioko katika sharia ni kuwa hakuna tofauti kati ya Ramadhani na Adha. Fima a'lamuhu min ash-shar' kutokana na kile ninachokijua mimi kutokana na sheria. Amekataa kabisa Sheikh Abdul Aziz bin Baz kutofautisha kati ya Ramadhani na Adha katika kuangalia mwezi. Asema zote zaangaliwa nini? Zinaangaliwa mwezi. Twende kwa wapili. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen katika kitabu chake Majmu' Al-Fatawa mujallad wa 20, Sheikh anaulizwa: إذا اختلف يوم عرفة نتيجة لاختلاف المناطق, إكتفوتيانا سكوية عرفة وكتفوتيانا سهيمو زمبالي في مطالع الهلال كتك مياندامو يمويزي, فهل نسوم جيتو فونجي تبع رؤية البلد التي نحن فيها وكفوة مجيامبو كومباتو كوندانياكي, أم نسوم تبع رؤية الحرمين أما تفواتي رؤية نمواندامو وحرمين tufate Makka? Sheikh anajibu Majmu'ul Fatawa mujallad wa 20, anasema hadha yubna ala ikhtilafi ahli al-ilm, ili linajengewa kwa ikhtilafu ya ahli al-ilm, hal al-hilal wahid fi ad-dunya kulliha am huwa yakhtalifu bi ikhtilafi al-matali'. Asema hili linajengewa na maneno ya ahli al-ilm walipozungumzia mwezi, je ni mmoja popote utakapoonekana ufuatwe ama unatofautiana kwa kutofautiana matali'? والصواب نأساوى منين الشيخ محمد بن صالح العثيمين, والصواب نأساوى أنه يختلف باختلاف المطالع نكوى إن تفوتيانا وكتفوتيانا مياندامو. فمثلا وانفانو أكتوان انفانو سكيزة فيزور انفانو, إذا كان الهلال قد رؤية بمكة إكي وموزي وميونيكانا كتك أمجي ومكة, وكان هذا اليوم نإكاوى هيوسيكو هو اليوم التاسع نسيكو يتيسا وميونيكانا وابي Mwaka, wamefika siku ya ngapi? Ya 9, ambao kwamba ni siku ya Arafa kwao, na ndio siku ya wukufu. Asema fa innahu wakana hadha liyom huwa liyom utasi. Asema waruia fi baladin akhar, na ukaonekana mwezi katika mji mwingine mbali na Maka. Kabla makata biyawum, kabla ya Maka kwa siku. Kuna sehemu wameona kabla ya Maka kwa siku moja, wametangulia katika kuona. Ina maana siku ya 9 ya Maka kwao itakuwa ni siku ya ngapi? Ya 10, wametangulia. Asema wakana yawmu arafata indahum al-yawm al-ashir, na ikawa siku ya Arafa kwao ni siku ya 10, yani siku ya Arafa ya Maka ambayo ni 9 kwao ni siku ya ngapi? Ya 10. Sikiza hukumu kwa uzuri anatoa Sheikh Ibn Uthaymeen. Asema fa innahu la yajuzu lahum an yasumu hadha al-yawm, haifai kwa wao kufunga siku hiyo. Ni 9 Maka, watu wako katika nini? Ibada ya Arafat kule, lakini kwao ni ngapi? 10. Anasema haifai kwao kufunga siku hiyo. Kwa nini? Asema li'annahu yawmu Eid, kwa sababu ni siku ya Eid kwa wao madamu ni siku ya 10, hata kama Maka ni 9. Asema wakadhalika, na vile vile lau kudira, lau itakadiriwa annahu ta'akharati ar-ru'ya, kinyume sasa kule wameona kabla ya Maka, sasa wameona baada ya Maka kama ilivyokuwa hali kwetu. Lau taakharati ruia, wamechelewa watu katika kuona. Maka wameona mwanzo kisha wao wakaona siku inayofuatia. Wakana al-yawmu at-tasi' fi Makkah huwa ath-thamin 'indahum. Asema ikawa siku ya 9 Makkah kwa wao ni siku ya ngapi? Ya 8.
asema fa innahum, hakika wao, yasumuna yawma tasi'i indahum, watafunga siku ya tisa kwao, sio ya Makka, watafunga siku ya tisa kwao, almuwafiq li yawmi al-ashiri fi Makka, ambao kwamba inafikiana na siku ya kumi ya Makka. Makka wako kumi, lakini wao wako ngapi? Tisa. Watafunga lini? Watafunga tisa yao hata kama Makka ni kumi. Asema hadha huwa al-qawlu rajih, hii ndio kauli ambayo kwamba yenye nguvu. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen katika majmua Al-Fatawa mujallad wa 20, rudi utayapata. Na ametoa maneno kama haya Sheikh Ibn Uthaymeen katika mujallad wa 19 safha ya 41, akasema wa kadhalika yawmu Arafa ittabi'u al-balad alladhi antum fih. Hili ni swali lilikuja kutoka Pakistani, watu ambao kwamba wanafanya katika ubalozi wa Saudia Pakistani, wanasema sisi tumetafautiana na baladul haramaini, tumetafautiana na Makka, tufate wapi? Nchi yetu Makka kule, ama tufuate huku ambapo kwamba tufanya kazi? Sheikh akawaambia wa kadhalika yawmu Arafa ittabi'u al-balad alladhi antum fi, fateni kule ambapo kwamba mlipo. Kwa hivyo tumemwona Sheikh Abdul Aziz bin Baz, tumemwona Sheikh Ibn Uthaymeen, twende kwa watatu. Sheikh Hani bin Abdullah al-Jubair ni kadhi wa mahkama ya Makka, ameulizwa swali kama hilo. Jibu lake asema fa idha kana almuslimu fi baladin ya'malu ru'yata ash-shar'iyyah, ikiwa muislamu yuko katika mji ambao kwamba unafanyia kazi ru'ya shar'iyyah, kuangalia mwezi kisheria, wa ya'tamiduha tariqan li ithbat at-tarikh, na anaitegemea kama njia ya kuthibitisha tarehe, fa innal muslima fihi ya'malu bi muqtada ma athbathahu al-mukhtassuna indahu, muislamu katika mji huo atafanyia kazi kile walichokithibitisha watu ambao kwamba wanafuatilia mambo ya mwezi. Asema wayasumu arafata yawma tasi', na atafunga arafa siku ya, angalia mashekhe wanavyofungamanisha saumu ya arafa na siku ya tisa. Hivi ndivyo ilivyo, rudi katika al-um cha al-imam al-shafi'i radhiyallahu anhu, tuona anakuambia yawmu arafa huwa al-yawmu tasi', wal-eid huwa al-yawmu al-ashir, siku ya arafa ni siku ya tisa. Rudi katika nini, kwa ibn qudama al-maqdisi katika al-mughni anasema wa amma yawmu arafa fa huwa al-yawmu tasi' min dhil-hijja, ama siku ya arafa ni siku ya tisa. Hakuna mwanachuoni anasema siku ya arafa ni siku ya watu kusimama katika kiwanja cha Arafati, wanaifungamanisha na siku. Asema wayasumu arafata yawma tasi', atafunga arafa siku ya tisa, walau kana yuwafiku fi Makka al-yawma thamin aw al-ashir, hata kama Makka itakuwa ni siku ya nane ikiwa wao wametangulia kuona, ama ni siku ya kumi ikiwa wao wamechelewa kuona. Makka ni nane ama ni kumi, lakini kwenu ni tisa, utafunga lini? Utafunga tisa. Haya ni maneno ya Sheikh Hani, kadhi wa Makka au mahkama ya Makka. Tuende kwa Ibn Jabrin, wote ni maulama wakubwa wa biladul haramain. Anasema, anaulizwa Nigeria wakitangulia katika kuona mwezi ama wakichelewa watafanya vipi, watafata kwao ama watafata haramain? Sheikh amejibu jawabu refu, kwa atakayetaka baadaye atakuja kuniona nimpatie. Kisha akasema fa'ala hadha yasihu li ahli Nigeria ومن حولها ومن بعدها من البلاد الافريقيه ان يعملوا برؤيتهم نيجيريا نالوكو بعدا ياو قبل ياو katika nchi za kiafrika wafaa kufuata nini? Ameulizwa swali la Nigeria, ndio maana anataja Nigeria, wafaa kufuata kwao. Asema fayasumu arafa, watafunga siku ya arafa, wayadhbahu adhahihim, na watachinja vichinjo vyao, walau sabaku bilad alharamain, hata kama watatangulia nini? Haramain. Yani wataona kabla yao. Nimalizie kwa sababu wakati umeenda sana. Sheikh Salih Al-Fawzan na Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah Ali Sheikh, katika fatawa za Al-Lajna Daima kwa fatwa ya 21825, limekuja swali kutoka Mayoti. Mayoti ni moja katika visiwa vya Komoro ambavyo kwamba viko chini ya uongozi wa Mfaransa. Imepelekwa swali, tufuate wapi sisi? Kumekhtalifiana miandamu huku na kwenu, tufuate wapi? Fatwa iliyotoka katika Al-Lajna Daima kwa nambari 21825, rudi ukaangalie, ambapo kwamba imepitishwa na mufti wa sasa Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh, mufti wa sasa wa Saudia,
na Sheikh Saleh Al-Fauzan wanasema fuateni kwa mwandamo wa kwenu sawa ikiwa imetangulia Makka ama imechelewa Makka. Hizi ni fatawa ndugu yangu. Sijazitoa mimi, wamezitoa maulama wakubwa wa Saudi. Na ikiwa huniamini, Mwenyezi Mungu akikupa hatua ukaenda haji ama umra, nenda kaulize. Alhamdulillah kila sehemu kuna kibanda cha fatawa katika bila, katika neno haram. Nenda kaulize. Waulize sisi Arafa tofaa kufuata wapi? Arafa ni lini? Tufunge lini?